Halo, shalom shalom ndugu mtazamaji. Ninakusalimu tena katika jina la Bwana yetu Yesu Kristo. Nimefurahi kujumuika na wewe siku ya leo. Najua katika ulimwengu wa roho tuko pamoja kwa sababu Mungu hazuiliwi na umbali. Kwa hebu tuombe kwa ajili ya somo letu la leo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya somo la leo. Asante kwa ajili ya kipindi hichi ambacho Mungu umetuleta kwenye madhabahu yako ili kutusikilizisha maneno yako. Ninaomba kwa ajili yangu Bwana, kama mtumishi wako nitumie kama chombo. Sauti yangu Bwana ikawe ni sauti yako yenye mamlaka. Mungu, mtu huyu anayenisikiliza, ufahamu wake ukatishwe chini ya miliki yako, ukamsemeshe na akasikie Mungu, ukamsaidie, ukamuishe, ukampe hatua mpya katika jina la Yesu aliye hai. Ninaharibu kila upinzani ulioachiliwa kinyume na msikilizaji huyu, kinyume na ibada ya leo. Mungu, ninakusihi neema yako ikatamalaki mahali hapa na uwepo wako ukadhihirike katika jina la Yesu aliye hai. Amen. Amina, amina. But Mungu akubariki sana. Leo, siku ya leo tutaenda kujifunza neno ambalo tunalifanya sana. Yaani ni vitu ambavyo tunavifanya sana. Kama unaandika, andika maneno ambayo hayatakiwi kutamkwa na Mkristo yoyote. Maneno ambayo hayatakiwi kutamkwa na Mkristo yoyote. Au misamiati ambayo haitakiwi kusikilizwa kabisa au kusikiwa kwenye vinywa vya watumishi wa Mungu au vinywa vya Wakristo au kinywa cha Mkristo yoyote. Maneno ambayo hayatakiwi kutamkwa na Mkristo yoyote. Ukisoma katika kitabu cha Yohana wa kwanza, Yohana wa kwanza, ndasoma mstari wa kwanza mpaka wa 5. Biblia inasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Huyo mwanzo alikuwako kwa Mungu. Vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika kitu chochote kilichofanyika. Ndani yake ndimo ulimo kuwepo uzima, nao ule uzima ulikuwa nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuliweza. Biblia inasema hapo mwanzo palikuwepo na neno, naye neno alikuwepo kwa Mungu. Ukirudi kwenye Mwanzo 1, Mwanzo sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 4, Biblia inasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga nuru na giza. Mungu akaita nuru mchana, na giza akaliita usiku. Ikawa jioni, ikawa asubuhi, siku moja. Ukisoma mstari wa 6, Biblia inasema Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na anga, na maji na maji. Ukisoma mstari wa 9, hata Mungu akasema maji yaliyo chini ya mbingu na yakusanyike mahali pamoja, ili pakavu paonekane. Ikawa hivyo. Ukisoma mstari wa 14, Biblia inasema Mungu akasema na iwe mianga katika anga la mbingu, ili itenge kati ya mchana na usiku, nayo iwe ndiyo dalili ya majira na siku na miaka. Ikawa hivyo. Na ukisoma mstari wa 20, Mungu akasema maji yajawe kwa wingi, na kitu kiendacho chenye uhai na ndege waruke juu ya nchi katika anga la mbingu. Ikawa hivyo. Nimekusomea Yohana, Biblia inasema hapo mwanzo palikuwepo na neno. Alafu nimekurudia mwanzo, tunaona Mungu akisema, akitamka neno, na lile neno linakuwa. Maana nyingine, kwenye uumbaji wa Yesu, kwenye uumbaji wa mbingu, niseme hivi, kwenye kuumbaji wa mbingu na kila kitu, alikuwepo Yesu ambaye ni neno. Ndio maana alikuwa anasema kwa Mafarisayo, huyo Ibrahimu, hata zile siku zake za kuumbwa kwake mimi nilikuwepo. Sababu alikuwepo kwenye majira haya kwa sababu yeye ni Mungu. Tangu mianzo alikuwepo. Sasa kama Mungu ukiangalia kwenye huu mwanzo, anaonesha sifa yake kubwa ya kwanza, kwamba ni Mungu anayetamka vitu vinatokea. Ni Mungu ambaye anatamka vitu vinatokea. Na usisahau kwamba alikuwa akisema
na iwe anga. Yani akitamka tu kwamba nature ina respond kwenye neno lake. Yani hali ya mazingira inasikiliza neno lake, inatii neno lake, inakuwa kwa sekunde moja kama alivyoitamka. Na ukiendelea pale kwenye Mwanzo 1:26 anasema hivi, Mungu akasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, akatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia na kila kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Kwa tunaona Mungu anaendelea, baada ya kuvitamka vitu viwe, Biblia inasema akaumba mtu kwa mfano wake. Kwa kumbe Mungu akatuumba sisi kwa mfano wake, tukiwa na tabia na hali za kiungu ndani yetu. Na mojawapo ya tabia kubwa ilikuwa ni kutamka vitu viwe. Mojawapo ya tabia kubwa ilikuwa ni kuvitamka vitu vina respond kwenye sauti ambayo tumeitamka au tumeitoa. Ndio maana Mungu akampa Adamu mtihani wa kwanza kabisa. Najua ulikuwa unasoma Biblia yako muda mwingine unauruka mstari. Mtihani wa kwanza ambao tunaona Mungu amempa Adamu ili amuone, je, huyu ni mtu ambaye amefanana na mimi kwa kiwango gani, au ni mtu ambaye je ameshachukua ule ufanano na mimi. Akampa mtihani wa kwanza mdogo tu kwenye ile Mwanzo 2:19. Mwanzo 2:19 Biblia inasema hivi, Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Yaani Mungu akamletea vitu alivyovitengeneza, wanyama wote akamletea, afu akakaa pembeni. Akasema, Adamu, najua nimekuumba kwa mfano wangu. Hebu ngoja nione kama uta respond kwenye ile tabia ya kiungu ambayo nimekuweka ndani yako ya kuvitaja vitu na vitu vinaitikia. Unajua unapomwita mtoto jina lake labda Jeni, lazima atageuka. Maana nyingine ana respond au anaitikia kwenye lile sauti. Kwa jina linabeba maana kubwa zaidi ya vile unavyomwita mtoto, ila ni response ya yule mtu aliyempatia jina. Ndio maana toka mianzo unashangaa ilikuwa ni utamaduni wa baba kumpa jina mtoto. Kwa nini? Kwa sababu wanamweka chini ya mamlaka ya baba yake, kwamba ana respond kwa baba yake. Kwa Mungu alipomwambia Adam aviite majina vile viumbe, maana nyingine alikuwa ameshavitiisha chini ya Adamu, na vile viumbe vilikuwa vina respond kwenye sauti ya Adamu. Ndio maana Biblia inasema hivi, Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa, kila ndege wa angani na kila mnyama wa mituni. Akawapa majina. Na kila jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Kwa Adamu anawapa majina ya wanyama, na kila jina alilolitoa Adamu ndio likawa jina la yule mnyama, jina la yule ndege, jina la kila kiumbe, jina alilolitoa Adamu. Kwa Mungu ameweka maneno kwenye vinywa vyetu kama ishara ya kutawala. Kama ishara ya kutawala. Kwa kila neno tunalolitamka, kwa sababu tumeumbwa kwa mfano wa Mungu, linakuwa lina nguvu ya kutengeneza vitu, linakuwa lina nguvu ya kutawala. Ndio maana ukisoma kwenye Mathayo 12:36, Mathayo 12:36 anasema, basi nawaambia, kila neno lisilo maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki, kwa maneno yako utahukumiwa. Ninajua mstari huu tunautumiaga sana, lakini ukirudi pale nyuma kwenye context yake, alikuwa ananena kwa habari ya chemchem, kwamba ni kitu gani ambacho kinakuwa kimeujaza moyo wako ambao husababisha neno unayotamka yawe na athari. Maana nyingine, tunapokuwa tumemwamini Yesu anapokaa ndani yetu, tunakuwa chemichemi za maji yaliyo hai. Kwa maneno yetu tunayotoa tena yanakuwa yamebeba nguvu ya kuumba vitu, nguvu ya kuviua vitu. Kwa lazima tutatoa hesabu, kwa sababu tunatawala kwa ulimi. Mungu anavyoweka ufalme wa kimbingu chini yetu, maana nyingine anategemea kwa maneno yetu tutawala. Ndio maana ukisoma Mithali 18:21, Mithali 18 mstari wa 21. Haleluya. 18:21 Biblia inasema hivi, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wale wa upendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi.
Kwa maamuzi yote yamebebwa kwenye vinywa vya watu. Maamuzi yote yamebebwa kwenye vinywa vya watu. Kwa watu, kinywa chake ndio kinachoamua kwamba aishi maisha gani. Ndio maana hata kwenye kuamini, unaweza ukimkiri Yesu kwa kinywa chako, maana nyingine kwa maneno yako. Kwa hata kumbe neema ya kuokolewa tunaokoka kwa kinywa au maneno yetu. Kwa utaona nguvu kubwa iliyopo katika maneno tunayotamka kama Wakristo. Ukisoma katika Mhubiri 8:4 Biblia inasema hivi: kwa kuwa neno la mfalme lina nguvu, naye ni nani awezaye kumwambia hivi wafanya nini? Neno la mfalme. Usisahau tumewekwa kuwa uzao, baada ya kumpokea Yesu tumekuwa uzao wa kifalme, uzao wa kikuhani na kifalme. Maana nyingine tunapokuwa uzao wa kifalme na kikuhani, maneno yetu yanakuwa yamepewa nguvu ya kutawala, yanapewa nguvu ya kuvitamka vitu vikawa. Ndio maana inabidi ujitahidi sana katika maneno yako. Na mwishoni nitakwambia, najua maneno ili uwe na maneno yanayotamkwa mema, lazima ujaze moyo wako na neno la Mungu. Ila nataka nikwambie kwamba kila neno unalolitoa huwa lina athari katika ulimwengu wako. Yaani lile tusi unalolitoa, ukitoa litusi limekutoka ghafla, huwa lina athari katika ulimwengu wako. Either itakuwa kwenye ufalme wa giza au ufalme wa nuru. Neno lolote utakalolitoa huwa lina athari katika ulimwengu wa roho. Either kudidimiza au kuinua, either kuisha au kuua. Lolote lile unalolitamka, ukiwa unawaza kwa mfumo huu, utaanza kuwa makini na kila neno unalolitamka. Hasa ni maneno gani ambayo hayatakiwi kutamkwa na Mkristo? Maneno ambayo hayatakiwi kabisa kutamkwa na Mkristo. Neno la kwanza ambalo hutakiwi kutamka, halitakiwi lisikiwe kwenye kinywa chako, ni neno la siwezi. Siwezi. Yaani haitakiwi neno la siwezi litoke kwenye kinywa cha Mkristo yoyote. Kwa sababu ukisoma katika Wafilipi 4:13 anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa unapoliamini neno la Mungu, unapomwamini Mungu, maana nyingine unamwamini yeye anayetenda kazi ndani yako. Kwa hamna tena kutokuweza, kwa sababu sio wewe unayeweza, ila ni yeye Yesu anayekuwezesha. Kwa ukipita katika mtihani mgumu, unapita katika mtihani unasema kuna kitu fulani kipo mbele yako, unasema yani mimi siwezi. Halitakiwi ile neno litajwe kwenye kinywa chako, kwa sababu kwenye ufahamu wako unaamini kwamba yupo yeye anayeniwezesha, anayenitia nguvu ili niyaweze mambo yote. Kwa sio mimi, ila ni yeye Yesu ndani yangu. Kwa unapotafakari mstari huu kwenye Wafilipi 4:13 kwamba ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu, unaondoa neno la siwezi. Kwa kila kitu kikija kwenye maisha yako, unaona kama kinaleta hofu ya kutokuweza. Unaona kama neno la kwamba siwezi nataka kuja, moja kwa moja jambo kwenye mstari wa Wafilipi 4:13, anza kusema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Hata katika jambo lililopo mbele yangu, nitaweza kwa jina la Yesu aliye hai. Nitaweza kwa jina la Yesu aliye hai. Unapoanza kutamka hayo maneno, kuna nguvu ya Mungu inakuja ili kukuwezesha kufanya kitu ambacho ulidhani hauwezi hapo mwanzo, lakini kwa msaada wa Mungu utaweza kukifanya. Ukisoma katika Waefeso 3:20-21 anasemaje? Anasema basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Ni nguvu ya nani? Ni nguvu ya Kristo Yesu. Kumbe yeye katika hiyo vitu ambavyo hatuwezi, kuna nguvu ambayo ipo, ambayo ni ya Kristo Yesu ndani yetu, ambayo inatuwezesha kufanya hayo mambo. Kwa kila jambo ambalo limekuja mbele yako, unahisi kama kuna watu wanasema na mimi siwezi hichi, mimi siwezi kufanya hivi, mimi siwezi kuendelea, mimi siwezi. Achana na hilo neno, sio msamiati wa Mkristo yoyote. Kila ukiona inakuja hali fulani ya kutaka utamke kwamba siwezi, wewe sema ninaweza mambo yote katika yanitia nguvu. Sema basi atukuzwe Mungu awezaye kufanya mambo makubwa ya ajabu kuliko yale tuombayo au tuwazayo, kwa kadiri ya nguvu yake Mungu ndani yangu. Unapoanza kutamka hayo, kuna imani inakuja, inakujenga, na unajua kabisa kwamba unaweza, kwa sababu sio kwa sababu ya uwezo wako, ila kwa sababu ya Yesu aliyopo ndani yako. Lisitamkwe tena hilo neno la siwezi kwenye kinywa chako, kwa sababu sio msamiati wa Kristo. Kila ukisikia hali fulani nataka kutamkishe, na shetani huwa anatumia maneno yako ya udhaifu wako kuyatamka ili vitu avihalalishe kwenye maisha yako. Unaposema siwezi, kweli unakuwa dhaifu. Ndio maana Biblia inasema hata aliye dhaifu aseme nina nguvu. Kwa sababu gani? Kuna nguvu katika matamko ambayo unayatamka. Neno la pili ambalo halitakiwi kusikia kwa Mkristo yoyote ni neno imeshindikana. Imeshindikana. Unajua kuna watu wengi anatoka hospitalini, ana ripoti ya madaktari,
Anasema Bwana, madaktari wamesema ugonjwa huu imeshindikana kupona. Hata Bwana, unajua nimejaribu kuomba kazi, imeshindikana kupata kazi. Nimejaribu kutafuta pesa, imeshindikana. Biashara. Hilo sio neno ambalo linapaswa kutamka kwenye maisha yako. Sio kwamba kwa sababu ya hali ya vitu. Unajua unapomwamini Yesu, tunakuwa tunaenda kinyume na hali ya vitu, tunakuwa tunaenda sawasawa na neno la Mungu linachokisema. Kwa neno la Mungu kwenye Mwanzo 8:14 linasemaje? Linasema kwa neno gani, kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Mwanzo 18:14. Kwa kumbe hakuna neno lolote lililo gumu la kumshinda Bwana. Kwa hata hiyo ripoti ya daktari ambayo umepata kwamba una kansa, kwamba una ukimwi, kwamba hauponyeki, hata kama mazingira yote yanasema kwamba kitu kimeshindikana, lakini kwa msaada wa Mungu, kwa neno la Mungu inawezekana. Kwa hiyo simamia neno la Mungu, endelea kulisoma neno la Mungu kama kichaa, anza kulikiri neno la Mungu kwamba hakuna neno lililo gumu la kumshinda Bwana. Ukisoma kwenye Marko 10:27, Biblia inasema hivi, Yesu akawakazia macho akasema, kwa wanadamu haiwezekani, ila kwa Mungu sivyo, maana kwake yawezekana, yote yawezekana kwa Mungu. Kwa mwanadamu ndio neno la imeshindikana, ni kwa hali za kibinadamu ndio, lakini kwa Mungu hakuna jambo lote ambalo haliwezekani. Kila jambo linawezekana kwa Mungu. Kwa ukisoma Marko 10:27, hata pale ambapo unaona kabisa mambo ni magumu, yamefika mwisho, ni kama mambo hayawezekani, ukirudi unasoma hilo neno, unaanza kutamka kwamba hakuna jambo la kumshinda Bwana. Hakuna jambo la kumshinda Bwana. Kwa wanadamu haiwezekani ndio, lakini kwa Mungu yote yanawezekana kwa Mungu. Hata katika jambo unalolipitia hili litawezekana tu. Hakuna kushindikana machoni pa Mungu. Unapotamka kuna nguvu fulani zinakuja, malaika wanakuja, wanaingilia kati na lile jambo linawezekana, kwa sababu kwako haujaweka hiyo kauli, haujatembea na huo msamiati wa imeshindikana. Kwa Mungu yote yanawezekana. Msamiati wa tatu ni shetani ana nguvu. Haitakiwi Mkristo yoyote atamke kwamba shetani ana nguvu, kwa sababu sio ukweli. Sio ukweli. Shetani ana nguvu isipokuwa nguvu ambazo sisi tunampa. Yaani nguvu pekee alionayo shetani ni wewe ambao unampa wewe mwenyewe kwa kupenda. Ndio nguvu alionayo shetani. Shetani hatishi kama unavyofikiria wewe, kama una Yesu Kristo ndani yako. Angekuwa anatisha, Yesu asingewapa mamlaka wanafunzi wa kumkanyaga na kuharibu kazi zake. Ila nguvu pekee alionayo shetani ni ile tunayompa kwa hofu, kwa kuhofia kwamba shetani ana nguvu sana. Na mnamwambia tunatamka kabisa kwamba shetani ana nguvu. Usiseme kauli kama hiyo. Hilo sio neno ambalo linapaswa kutamka na Mkristo. Usimpe sifa ambazo sio za kwake shetani. Shetani hana nguvu, ila Mungu ana nguvu kuliko shetani. Ndio maana ukisoma katika Wakolosai 2:15, Biblia inasema hivi, akiisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo. Wakolosai 2:15. Napenda Biblia ya Kiingereza inasema hivi, having disarmed principality and powers. Disarmed ni kuzitoa nguvu. Disarmed ni kama silaha, ni kama askari amekuja, unampokonya silaha, unampokonya mabomu, unampokonya panga. Ndio kitu kilichofanyika msalabani, kwamba Yesu alimpokonya silaha zote shetani. Alimpokonya, kama alikuwa na meno ya kung'ata akamng'oa meno. Maana nyingine akamtoa madhara yoyote aliyokuwa nayo shetani pale msalabani. Ndio maana nyingine. Hapo anasema kwa wazi kabisa, akaonesha ule ushindi kwenye ule msalaba, kwamba shetani hana meno tena, shetani hana nguvu tena. Kwa ukilisoma hilo neno, liamini kwamba shetani hana nguvu. Ukisoma kwenye kitabu cha Luka 10:19 anasema hivi, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Kwa ukilisoma hilo neno, simama kwa mamlaka kwamba shetani hana nguvu. Kwanza nimepewa nguvu za kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za adui. Mungu ana nguvu kuliko shetani. Hakuna jambo la kumshinda Mungu. Unazidi kutamka nguvu na uweza wa Mungu. Unamtukuza Mungu kwa uweza wake na sio shetani kwa nguvu zake, kwa sababu nguvu za shetani ni ndogo kuliko nguvu za Mungu. Sijui kama unanielewa vizuri. Usitamke hilo neno kwamba shetani ana nguvu, bali tamka Mungu ana nguvu kuliko shetani. Ni kwa sababu kila alichokifanya pale msalabani, alidisarm, aliondoa madhara ya nguvu zote za adui. Napenda mtumishi wa Mungu Smith Wigglesworth alikuwa anaongea siku moja, anasema shetani aliwahi kumtokea. Alivyomtokea shetani live kabisa akiwa amelala, anasema alivyoingia chumbani akatoa blanketi lake, anaangalia anaona ni shetani, hata kuangaika kukemea. Anasema akajifunika blanketi, akasema kumbe ni wewe shetani, akajifunika blanketi akaendelea kulala. Kwa nini afanye kitendo kama hicho? Kwa sababu alikuwa anaamini kwamba shetani hana nguvu, shetani hana madhara, shetani hana nguvu kuliko yeye. Na nataka nikwambie silaha kubwa sana ambayo shetani huwa anaitumia, anakuwa anatumia hofu. Kwa hiyo hebu simama ukiamini kabisa
kwamba Mungu ana nguvu kuliko shetani, na hizo nguvu za Mungu amekupa wewe za kukanyaga nyoka na nge na nguvu zake zote za adui amekupa wewe. Kwa simama kwa ujasiri ukiamini kwamba una nguvu na shetani hana nguvu tena dhidi ya maisha yako. Ukiwa na mtazamo kama huu utakuwa jasiri na hautotamka tena hilo neno kwamba shetani ana nguvu. Neno la 4, nina wasiwasi sijui itakuwaje. Unakuta mtu kabisa ameokoka anasema nina wasiwasi sijui itakuwaje. Sikiliza, ukisoma kwenye kitabu cha Warumi 8:28 anasema hivi, nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake Mungu. Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Kwa ili mradi umemwamini Yesu, ili mradi unampenda Mungu, sikiliza, Mungu anafanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Oh, haleluya. Kwa hata katika yote unayoyapitia usiwe na wasiwasi wote, kwa sababu unajua Mungu yuko upande wako. Mungu atakutokezea tu, Mungu atakusaidia, haijalishi iwaje. Ukisoma katika Wathesalonike wa kwanza 5:16 Biblia inasema furahini siku zote, ombeni bila kukoma, shukuruni kwa kila jambo. Bila Kiingereza inasema katika kila jambo, maana hayo ni mapenzi ya Mungu kwenu katika Kristo Yesu. Kwa kumbe ninapopita katika jambo lote, linapotokea jambo lote la kunihuzunisha, jambo lote ambalo naona wafanyakazi wenzangu wakifukuzwa kazi, watu wengine wakisimamishwa, sijui uchumi ukifanya nini, sijui biashara za watu zikifa, sijui kama mauzo yanapungua, hiyo haisababishi niwe na wasiwasi, kwa sababu nina uhakika Mungu hufanya kazi na wale wampendao katika kuwapatia mema. Haisababishi niwe na wasiwasi, najua katika mambo yote ninamtukuza na kumshukuru Mungu. Lakini pia usisahau na furaha ambayo ni kwa sababu ya Kristo Yesu, sio kwa sababu ya mazingira yanayonizunguka. Kwa wasiwasi hautakiwi kutamkwa kwako. Kwa usiseme kwamba nina wasiwasi kama Mkristo. Usiseme nina wasiwasi sijui itakuwaje, ila simama, amini kwamba Mungu anajua itakuwaje na Mungu atakusaidia. Neno lingine ambalo alipaswa kusikia kwa Mkristo ni mtu fulani amesababisha maisha yangu yawe hivi. Unajua kuna watu wengi wanawaambia watu wengine au wanawalaumu watu wengine kwamba unajua ni mjomba ndio amesababisha mimi maisha yangu yawe hivi. Bila mama mimi maisha yangu yasingekuwa hivi. Yaani unaamini kabisa, Mkristo mzima kabisa, umemwamini Yesu kabisa, hapo anasema kuna mtu amesababisha maisha yangu yawe hivi. Sikiliza nikwambie, ukisoma Yeremia 29:11 anasemaje? Anasema maana ninajua mawazo nao wazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Lengo la Mungu au kwenye mawazo ya Mungu ni kutupa tumaini sisi kwenye kila hali tunayoipitia. Hakuna mtu aliyesababishia matatizo. Hata kama alisababishia matatizo, Mungu bado anatangaza mwisho kuanzia mwanzo, anageuza hayo mambo ili kutusababishia sisi tumaini siku za mwisho. Kwa katika mambo yote hakuna mtu aliyesababisha, ila Mungu ana mpango na maisha yako. Kwa sababu anasema amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake. Kwa kama amekuchora kwenye vitanga vya mikono yake, ina maana ramani ya Mungu anayo yeye. Kwa usiangalie nyuma na kuendelea kuwalaumu watu kwamba kuna watu wamesababisha mimi niko hivi, kuna watu wamesababisha mimi nimefikia hali nilionayo. Bali geuka, mtazame Mungu kwamba Mungu, asante kwa maana wewe ni Mungu ambaye unajua mawazo unayotuwazia. Ninajua unaniwazia mawazo yaliyo mema. Mungu, hakuna mtu aliyesababisha mimi nifike hapa, bali ninajua wewe Mungu unaniwazia kule nakoenda. Unajua njia kubwa ya ushindi ni kutoangalia ulikotoka, bali ni kuangalia unakoelekea kuanzia ulipo. Ukitaka umuone Mungu. Ndio maana Biblia inasemaje? Tazama ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Kwa nini anasema yamekuwa mapya? Ili uanze kuyaona yakianzia leo yakiwa mapya. Ya kale usiangalie tena. Kwa kama mtu wa Mungu, usianze kuwalaumu watu wamesababisha pale ulipofika. Usianze kuwalaumu watu, bali angalia ulipo. Alafu sema asante Mungu kwa maana unaniwazia yaliyo mema. Ukisoma Isaya 46:10, Biblia inasema ni Mungu mimi ninayetangazaye mwisho tangu mwanzo, na tangu zamani za kale mambo yasiyotendeka bado. Nikisema shauri langu litasimama, nami nitatenda mapenzi yangu yote. Kwa kumbe Mungu atatenda mapenzi yake kwenye maisha yake. Na akisema neno lazima litasimama kwenye maisha yako. Hebu tafuta kujua Mungu anasema nini juu ya maisha yako, na sio watu walisema nini au watu walikufanyia nini. Neno la kwamba mtu fulani amesababisha maisha yangu yawe hivi yalivyo halitakiwi kusikika kwenye kinywa cha mtu anayemwamini Mungu. Hebu acha kulitamka hilo neno. Kama ni neno ambalo umelizoea kwenye kinywa chako, lifute, lisipite tena kwenye kinywa chako. Anza kutamka vile Mungu anasema juu ya maisha yako, vile Mungu anasema juu ya watoto wako. Na neno la mwisho kabisa ambalo halitakiwi kusikia kwenye kinywa chako ni kwamba hakuna mtu wa kunishika mkono. Kuna watu wengi wamezoea, ndio mtu anasema, analalamika kabisa, Mkristo kabisa, anasema unajua sasa hivi ili upate kazi ni lazima uwe na mtu wa kushika mkono. Nisikilize, inawezekana ikawa ukweli, lakini sio ukweli wa neno la Mungu au ukweli kwa watu wanaomwamini Mungu. Nisikilize kwa makini.
Ni watu wengi wanatumia hiyo kauli kwamba lazima wewe uwe na mtu wa kukushika mkono dunia sasa hivi. Yes, au ni kwa watu ambao wamwamini Yesu. Ila sisi tunaomwamini Mungu tunaamini kwamba Mungu ana uwezo wa kukushika mkono. Ukisoma Mithali 21:1, napenda sana mstari. Anasema hivi, moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, kama mfereji wa maji huugeuza popote apendapo. Moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana. Alafu anasema kama mfereji wa maji hugeuza popote apendapo. Maana nyingine anasema yule mtu mkuu, yule bosi, yani wewe ukiwa unamwamini Mungu, moyo wake, akili yake inakuwa mikononi mwa Bwana. Na katika mikono ya Bwana ataamua yeye maamuzi ambayo Mungu anataka yafanyike, sio yule bosi tena. Kwa kumbe wa kukushika mkono ni Mungu. Kumbe Mungu ndio akushika mkono. Hautaki kulalamika kwamba hakuna mtu akunishika mkono. Sikiliza, ili mradi unaye Mungu, endelea kutamka kwamba asante Mungu kwa ajili ya ile kazi ambayo nakwenda kufanya interview. Kwa maana umesema moyo wa mfalme huwa katika mkono wa Bwana, na kama mfereji wa maji Mungu mwenyewe hugeuza popote apendapo. Mungu ukageuze moyo wa yule bosi wangu leo. Ukageuze moyo wa watu walikuwa nifanyia interview leo. Vile upendavyo Mungu, makusudi yako juu ya maisha yangu. Ukishatamka hivyo tena hauhitaji mtu wa kushika mkono, kwa sababu yuko Mungu anayeweza kukushika mkono, ambaye anaweza kuongea na panel yote ukashangaa umepewa kazi. Kwa muamini Mungu usitamke kwamba kuna mtu akushika mkono. Ukisoma kwenye Kutoka 12:36, Biblia inasema hivi, Bwana akawajalia, au alikuwa ni wana wa Israeli pale Misri, akawajalia kupendelewa na Wamisri, hata wakawapa kila walichokitaka. Nisikize vizuri, kila walichokitaka, nao wakawateka nyara wa Misri. Kutoka 12:36. Yaani wana wa Israeli wako Misri kwenye utumwa, alafu Mungu akawaambia waombe vitu kwa mabosi zao ambao walikuwa ni wa Misri. Alafu Biblia inasema wakaanza kuwapa kila walichokitaka. Kwa walikuwa wakiomba dhahabu, wale wazee wanaenda ndani, mabosi hawataelewi, wanachukua dhahabu wanawapa. Kumbe inawezekana Mungu kukutosheleza. Hauhitaji mtu wa kushika mkono mpendwa. Unahitaji Mungu wa kukushika mkono. Na sikiliza haya matamko, natamani uanze kujielewa vizuri. Unajua kuna muda mwingine tumepanda maneno haya mpaka kwa watoto wetu. Yaani mtu haoni kazi kusema huyu mwanangu hawezi. Hizi hesabu mwanangu hawezi. Mwanangu shuleni hawezi kufanya vizuri. Sasa unapanda maneno ya sumu kwa mtoto wako. Acha kumwambia mtoto wako hawezi. Mwambie mwanangu unaweza. Wewe mwanangu unajua, wewe mwanangu una akili. Tamka maneno ambayo ni positive vile Mungu anasema. Changamoto kubwa, tunaongea maneno sawasawa na watu wengine wa duniani wanavyoongea. Hatutamani kuongea kama Mungu anavyosema. Kama Mungu amesema tunaweza mambo yote katika yeye atutia nguvu, ina maana watoto wangu wanaweza mambo yote katika Kristo. Mimi naweza yote mambo yote katika Kristo. Kwa ukweli ni kwamba haijalishi mtoto wangu anakuwa wangapi shuleni, lakini ukweli ni kwamba anayaweza mambo yote. Haijalishi ni kwamba amekuwa mwisho, ukweli ni kwamba anayaweza mambo yote. Kwa mimi kama mzazi lazima nimwambie mwanangu, unayaweza mambo yote. Unaziweza hesabu. Wewe ni mkali wa language. Endelea kusoma kwa bidii. Endelea kujifunza kwa bidii. Unaweza. Unapomwambia hivi, ile nguvu ya uumbaji inatokea na kudhihirika kweli kwa mtoto wako. Na mwishoni unashangaa mtoto wako anafanya vizuri. Usimwambie imeshindikana. Sababu hii ni mbegu ambayo unaipanda hata kwa mtoto wako. Kwa maana hata kama amekuomba kitu unaona kabisa hauna uwezo nacho, usimwambie imeshindikana. Mwambie tunaendelea kumwamini Mungu katika jambo hili. Bora utumie kauli kama hiyo. Hata kama umerudi hospitalini umeona kabisa bwana mambo yameshindikana, usiseme imeshindikana, sema tunaendelea kumwamini Mungu katika jambo hili. Anza kutengeneza misamiati ambayo haitakufunga na kukufanya wewe usimwamini Mungu. Usitamke neno la Mungu. Mungu anasema hakuna jambo neno gumu la kumshinda Bwana, lakini wewe unakuja na mambo unasema hii jambo ni gumu sana, hata sijui kama litawezekana kwa Mungu. Ina maana unaenda kinyume na neno la Mungu. Anza kujifunza kutamka neno sawa sawa na Mungu anavyosema. Usitamke shetani ana nguvu mbele ya watoto wako, mbele ya jamii inayokuzunguka. Wewe ndiye uwe mtu pekee watu wakisema wala shetani ana nguvu, sio mwana mtu fulani alivyoanguka, mwambie hapana, shetani ana nguvu, ila Mungu ana nguvu zaidi. Na tunaendelea kuamini katika jambo hili, Mungu atasaidia watoto wake. Mungu atawapigania watu wake. Shetani hana nguvu, kwa sababu nguvu zote tumepewa sisi za kukanyaga nyoka na nge. Kwa uwe mtu ambaye hata pembeni ukikaa katikati ya watu wakitamka kwamba shetani ana nguvu, unasimama na kumuinua Yesu kwamba hapana, shetani hana nguvu, ila Mungu ana nguvu kuliko shetani. Kwa hata watoto wako utashangaa wanaanza kuamini kwamba Mungu ana nguvu, na ndipo Mungu anaanza kujitukuza kwenye familia yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako na kila eneo ambalo upo. Sababu huo ndio ukweli. Unapozungumza usisahau unaongea ukweli wa kile ambacho neno linakisema. Na wasiwasi, hautakiwi kuwa na wasiwasi ila kumwamini Mungu. Usiwapande watoto wasiwasi. Usiwapande watoto hofu familia yako.
Na neno lingine, ngoja nilimalizie hili, limenijia sasa, ni kwamba nina tatizo. Unajua watu wengi sana wanapenda sana hili neno, kwamba nina tatizo au nina matatizo. Nina matatizo, mtu anakuja kwamba nina matatizo. Nina tatizo. Sikiliza, Biblia inasema hivi kwenye Naumu 1:7. Anasema Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huwajua hao wamkimbiliao. Bwana ni mwema. Kwa Mungu ni mwema. Alafu anasema sio tu mwema, ila ni ngome siku ya taabu, na wale wamkimbiliao anawajua. Kwa kumbe kuwa na matatizo hautaki useme nina matatizo, kwa sababu hivi kama, ngoja nikuulize swali moja. Hivi kama una uhitaji na shilingi 10,000, alafu unajua mtu akukopa na 10,000, unajua mahali ambapo unaenda kuipata 10,000, hilo ni tatizo? Sio tatizo, kwa sababu lina majibu. Ndivyo Mungu anachokisema, kwamba hutaki useme una matatizo, kwa sababu matatizo yote tulionayo yana majibu tayari, kwa sio tatizo tena. Ndio maana anasema wale wamkimbiliao nyakati za shida na tabu, anasema tunajua yeye ni mwema na ngome yetu. Ukisoma Isaya 43:2 anasemaje? Anasema upitapo katika maji mengi nitakuwa pamoja nawe, na katika mito haitakugharikisha. Uendapo katika moto hautokuunguza, hautoteketea wali wa moto kukuunguza. Anasema kwamba hata katika shida, sio kwamba hautopita, anasema hata upitapo katika moto, moto hautokuunguza. Hata upitapo katika maji, maji hayatakugarikisha. Kwa hata ukiona kuna tatizo linakuja kama tatizo, usitamke kwamba ni tatizo kubwa. Sema asante kwa ajili ya nafasi hii, kwa maana Mungu utajitukuza. Kwa maana wewe Mungu, katika mwali wa moto nijapopita nitatoka salama. Wewe Mungu ni ngome yangu. Kwa unaanza kutamka maneno positive kinyume na ile hali inayokutokea. Kwa usiwe mtu ambaye hata mtu akija kuambia bwana Isaya una tatizo, mwambie hakuna matatizo kwa Mungu, ila katika yote Mungu hutupitisha na ujitwalie utukufu. Unajua, haujaelewa jinsi gani hii hali itainua imani yako. Yaani kuna haya maneno niliyokuambia, haya maneno usipoanza kuyatamka, ukianza kuyafuta kwenye kinywa chako kwamba siwezi, usiwe msamiati. Na andika kabisa kwamba sitotamka tena siwezi. Imeshindikana, litakuwa neno langu. Shetani ana nguvu, litakuwa neno langu. Nina wasiwasi, sijui itakuwaje, litakuwa neno langu. Nina tatizo au na matatizo, halitakuwa neno langu. Mtu fulani amesababisha maisha yangu yawe hivi, halitakuwa neno langu. Hakuna mtu wa kunishika mkono, halitakuwa neno langu. Haya maneno ni machache, lakini unapoyaweka na kuanza kuyatafakari, kwamba unapoanza kufanyia kazi kwamba hayatotajwa kwangu, hayatotajwa kwenye familia yangu, utaona namna gani ambavyo mtainua imani yenu na kuanza kumtegemea Mungu. Kwa haraka sana utaanza kuona shift kwenye familia yako, kwenye mawazo yako. Yaani utaanza kumuona Mungu mkubwa kuliko vitu vyote. Utaanza kuona hali zinawezekana, na utaanza kusimama na kukiri imani kwenye mazingira yote ambayo yanakutokea. Uwe ni mgonjwa, uwe ni nini, yaani kwako wewe utaanza kumuona Mungu kwa viwango vikubwa zaidi. Na nasikiliza nikwambie, ukisoma kwenye ile Mathayo 12:34, Mathayo 12:34, Biblia inasema hivi: enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu huyanena ya ujazayo moyo wake. Mtu mwema katika akiba njema hutoa mema, na mtu mbaya katika akiba mbaya hutoa mabaya. Basi nawaambia, kila neno atilo na maana katika neno la mwanadamu watatoa hesabu ya neno hilo siku ya hukumu. Lakini anasema, nataka ushike hivi, kwamba mtu mwema katika akiba njema hutoa mema. Kwa kumbe, ili uwe na akiba njema ya maneno, ili uanze kutamka maneno mazuri, hebu anza kusoma neno la Mungu. Na unaweza ukaanzia kwenye hii mistari ambayo nimekutajia mistari mingi. Ukipita katika hali ya kutokuweza, kasome wa Filipi 4:13, ambapo anasema nayaweza mambo yote katika yeye anitia nguvu. Lisome hili neno, liamini, litamke, ili lileteze uzima ndani yako, ili lileteze positive impact kwenye moyo wako, ili unapotamka utamke kwa nguvu. Kasome wa Efeso 3:20, pale ambapo unaishi uwezi, kwamba basi atukuzwe awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yale tuyaombayo au tuyawazayo. Ukiona mambo unaona kama yanashindikana, kuna hali ya kushindikana, nenda kasome Mwanzo 18:14, anaposema kuna neno gani lililogumu la kumshinda Bwana. Kasome Marko 10:27, kwamba Yesu akawakazia macho akasema, kwa mwanadamu haiwezekani, bali kwa Mungu sivyo, maana yote yanawezekana kwa Mungu. Kwa ukipita katika hali yote ambayo inaonekana kushindikana, kasome ya mistari, rudia tena, afu anza kuitamka. Kuna nguvu inakuja ndani yako, ndio unaanza kutamka kile unachokiamini kutoka ndani ya moyo wako. Unaona kama kuna hali ambayo unaona inajidhihirisha shetani ana nguvu, kasome wa Kolosai 2:15, ambapo anasema alizivua enzi na mamlaka na kuzikomelea pale msalabani, ili ujue kwamba alitiisha vitu vyote kwenye miguu yetu. Kusoma Luka 10:19,
Anaposema tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge, alafu soma, tafakari, fumba macho, rudia tena huo mstari ili ujue kwamba kumbe shetani ana nguvu, bali mimi ndio nina nguvu. Kumbe ninayoyapitia haya ni kwa sababu sijasimama kwenye zamu yangu. Ukifika majira hayo, hakuna kitu kitakachokuwa kigumu kwako. Ukiona kuna mahali una wasiwasi, hujui mambo itakuwaje, kasome Warumi 8:28 kwamba katika mambo haya yote yeye Mungu unitia nguvu. Katika mambo haya yote Mungu hufanya kazi pamoja na mimi, kwa ninajua Mungu yuko pamoja na mimi. Karudie kusoma Wathesalonike wa kwanza 5:16. Kasome kwamba lazima tufurahi, tumshukuru Mungu katika kila jambo. Kwa hata katika hilo jambo lote endelea kufurahia ukijua kwamba Mungu yupo katikati yake na sio kuwa na wasiwasi. Ukiona unaishi una tatizo, usitamke kwamba una tatizo. Kasome Naumu 1:7 kwamba Bwana ni mwema na ni ngome siku ya taabu. Kwa hiyo mazingira yanayokuja Bwana ni ngome yako, wale wamkimbiliao upata tumaini. Soma pale kwenye Isaya 43:2 anaposema upitapo katika maji mengi hata hautogharikishwa. Kwa ukifikiria, ukisoma mstari na kurudia, unapata nguvu mpya na kuamini kwamba tatizo sio tatizo machoni pa Mungu. Tatizo sio msamiati unaopaswa kutamkwa na watu wa Mungu. Ukiona umefika mahali unataka kuwalaumu watu, rudi kwenye mstari wa Yeremia 29:11 kwamba Mungu anajua mawazo anayotuwazia. Kwa sio mwanadamu atakayeamua, bali ni Mungu atakayeamua kwenye maisha yetu. Hakuna mwanadamu atakayeamua hatima zetu, bali ni Mungu atakayeamua hatima zetu. Kwa ukianza kutafakari umsali, kuufikiria, unaona kuna kitu kinakuja, unaanza kuangalia hatima iliyopo mbele yako. Ukiona hakuna mtu akushika mkono, unahisi hivyo, usitamke kwamba hakuna mtu akunishika mkono, bali amini kwamba moyo wa mfalme katika mikono ya Mungu, yeye ni kama mfereji wa maji, ni kama maji ambayo Mungu anaamua aelekeze huko, aelekeze huko. Kumbe anaweza kuyaelekeza kwako. Anaweza akashika moyo wa kiongozi akakuchagua wewe kuwa kiongozi. Anaweza akashika moyo wa mtu akakuinua. Anaweza akashika moyo wa mtu akakupa mtaji. Kwa Mungu anayeweza mambo yote. Ndugu mtu mwaminifu wa Mungu, ninaamini kwamba somo hili litakusaidia. Maneno haya niliyoyatamka, Biblia inasema kwenye Yohana 7:38, Biblia inasema aniaminiaye mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Anasema aniaminiaye mimi, kama neno lilivyosema, mito ya maji iliyo hai itatoka ndani yake. Ninaamini kabisa unapojaza moyo wako na neno la Mungu, baadaye maneno unayotamka yanakuwa mito ya maji. Unakuwa ukitamka vitu vinatokea. Unakuwa unatamka uzima, unatamka maisha, unatamka uponyaji. Jifunze kulisoma neno afu na kulitamka. Ukishalisoma neno jifunze kulitamka kwamba kupitia mimi na Ukristo wangu nitatamka maneno watu wataokolewa. Nitatamka maneno watu watatiwa nguvu. Jifunze kuwa Mkristo ambaye unatawala pamoja na Kristo kwa maneno ambayo yanatoka kwenye kinywa chako. Jaza moyo wako kwa wingi na neno la Mungu, alafu anza kulitamka hilo neno. Ninakuomba maneno haya yaandike kabisa, yasitajwe tena kwenye kinywa chako. Neno la siwezi, neno la imeshindikana, neno la shetani ana nguvu, neno la nina wasiwasi sijui itakuwaje, neno la nina matatizo au nina tatizo, neno la mtu fulani amesababisha maisha yangu yawe hivi yalivyo leo, neno la hakuna mtu akunishika mkono, yasiwe maneno ambayo yatatajwa kwenye kinywa chako. Mungu akusaidie useme kama vile Mungu anavyosema juu yako, useme kama vile Mungu anavyosema juu ya watoto wako na juu ya maisha yako. Litafute kulijua neno la Mungu ili uwe unaongea sawa sawa na Mungu anavyoongea kwenye maisha yako. Mungu akubariki sana. Nina imani maneno haya yatakusaidia, au neno hili la leo litakusaidia, na utaanza kuwa mtu mwingine tena katika matamko au matamshi unayotoa. Naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, ninaomba rehema zako juu ya mtu huyu Bwana. Yawezekana Mungu ametamka matamko ambayo hajakupendeza wewe. Ametamka matamko manyonge badala ya kukuamini wewe. Rehema zako zikawe juu yake. Kuanzia leo mpe nguvu ya kuliamini neno lako, mpe nguvu ya kulitaja na kulitamka neno lako, mpe nguvu ya kulikiri neno lako kila siku, sawa sawa na vile ulivyoahidi, sawa sawa na vile ulivyosema. Mungu, mpe nguvu yako. Lijaze neno lako kwenye moyo wake, na kila anapotamka neno lako likabebe nguvu ya uzima na uumbaji. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Amen. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Kama unaumwa, naomba niombe na wewe. Baba, katika jina la Yesu natamka uponyaji sahihi kwa jina la Yesu aliye hai. Kila ugonjwa ng'oka, toka kwa jina la Yesu aliye hai. Natamka uzima sahihi kwa nguvu ya Mungu aliye hai. Uzima ukae kwako, toka kwenye kichwa chako mpaka kwenye unyayo wako, figo, moyo, mgongo,
kila changamoto kwenye mwili wako ing'oke sasa, ikuachie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Kiwete, kipofu, uzima kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mungu akubariki sana. Kama kuna mtu ambaye unataka umpe Yesu maisha yako, naomba pia nikuongoze maombi haya. Wewe ambao unatamani kutengeneza na Yesu, sema: Ee Bwana Yesu, naomba unisamehe, nipokee kuwa mwana wako, niandike jina langu kwenye kitabu cha uzima, nifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia leo, karibu kaa ndani yangu, nijaze kwa Roho yako Mtakatifu, nifanye kuwa mwana wako kuanzia leo na milele, katika jina la Yesu, amen. Basi kama umeomba maombi hayo, usisahau kwenye hiyo namba inayopita hapo chini kutupigia, kutupa ushuhuda wako. Lakini pia kama umeponywa, usisahau kutupa ushuhuda wa kile ambacho Mungu amefanya kwenye maisha yako. Basi tunakupenda sana, usiache kufuatilia vipindi vingine. Mpaka wakati ujao, tukutane tena kwenye channel hii. Shalom, shalom, uwe na wakati wa baraka. Amen.